Hello guys, leo ni siku nyingine ambayo inakwenda kukuchambulia kwa umakini kabisa kwenye hii mechi ya Porto na Victoria Guimaraes. Victoria Guimaraes leo wapo ugenini na hii mechi itachezwa nyumbani kwa Porto, yani katika uwanja wake. Hii ni Portugal Liga. Itacheza majira ya saa 5:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini pia ukitazama vizuri hii game inaonekana kama itakuwa na ushindani sana, lakini pia tuanze kwa takwimu moja moja kutoka kwa huyu mwenyeji ambaye ni wa nyumbani, alafu tutakuja takwimu za huyu wa away, kisha tuweze kupata sasa matokeo kati ya game hii inaweza ikawaje au ikatarajiwa kuwaje. Sawa. Kwanza kabisa nikianza na huyu Porto. Kwanza kabisa Porto yeye kwanza amekuwa ana rekodi nzuri akicheza nyumbani. Na ana wastani mzuri wa magoli. Wamefunga magoli 10 kwenye mechi 5 za mwisho. Tunaona huo ni wastani mzuri kabisa akiwa nyumbani. Mechi 5 za mwisho amefunga magoli 10 kwenye mechi 5 za mwisho nyumbani. Pia ana rekodi nzuri dhidi ya Victoria Guimaraes. Ameshinda mechi 4 kati ya 5 zilizopita. Na maana katika mechi 5 zilizopita dhidi ya Victoria Guimaraes, yani ameshinda mechi 4, manake mechi moja pekee ndo ambayo hajaweza kupata ushindi. Kwa hiyo tukitazama hii takwimu, maana yake inaonyesha kabisa kwamba Porto yuko vizuri. Yuko vizuri kweli kweli. Sasa tuje kwenye huyu wa away, kipi anaweza kuofa kwenye game hii? Victoria anafanya vizuri msimu huu, lakini anakumbana na changamoto kubwa dhidi ya timu hizi kubwa. Changamoto kubwa dhidi ya hizi timu kubwa. Kama akikutana na Porto kama hii game, manake kwake ana changamoto kubwa sana kuweza kumzuia Porto asiweze kuscore kwenye lango lake, inakuwa kidogo ni ngumu. Sasa katika game zake alizocheza Victoria Guimaraes kwenye game 5 zilizopita, ameshinda mechi 3 na amepoteza game 2. Wastani wake wa mabao ni 1.2, yani uwezo wa kuscore kwa kila game alizocheza ilikuwa ni 1.2. Manake ana uwezo wa kuscore game hata kama akiwa ugenini, hata kama akiwa wapi, ila uwezo wa kuscore unabaki pale pale. Sasa kwa takwimu hizi, manake tunaona kabisa huu uwiano, kwanza kabisa inatuofa Victoria Guimaraes kuscore kwenye hii game. Hiyo ni ofa ya kwanza kwa away. Alafu pili inatuofa kwa huyu wa nyumbani, huwa game za nyumbani anakuwa vizuri sana. Kwa hiyo maana yake ana uwezo wa kuscore zaidi hata ya goli 2 kwenye hii game kwa Porto. Maana yake tukijumlisha total yake tunapata 2-1 kwanza. Hiyo ya haraka 2-1. Maana yake kama itakuwa ni low scoring, maana yake kuanzia goli 3 kushuka chini 2-1. Alafu tunaona zaidi ya hapo, maana yake katika game 5 amescore magoli 10. Manake ni wastani mzuri sana mabao kwa huyu Porto akiwa nyumbani. Kwa hii game mimi naona kabisa inanipeleka kule kwenye option ambayo tunaitumiaga kwamba ushindi wa nyumbani na kutoa GG
ambayo odd yake ni hiyo hapo 4.10. Lakini pia inani offer kuja kwenye safer side kwema. Kuja kwenye safer side. Safer side kwa hawa ni Porto kushinda na kutoa over 1.5. Yani hii hapa ambayo ina odd 2/10. Yes, hii kwangu mimi ni safer side kwamba wa nyumbani ashinde na atoe over 1.5. Kwa hiyo kwa yule ambaye anahitaji safer side ni hiyo hapo. Lakini pia mimi bado nitasimama kwenye hii odd 4. Yes, nitasimama hapa kwa sababu ninaamini Porto atafanya vizuri na magoli yatakuwa ya kutosha kwenye hii game. Na pamoja na magoli kuwa ya kutosha, pia huyu wa ugenini naye ana uwezo wa kuscore. Hilo ndio linanipa tumaini zaidi kwa sababu tukumbuke hii ni prediction. Ni mpira huu, football. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea tactical kimchezo, lakini tunasimama kwenye analysis yetu. Hata kama tuta lose, hata kama tutapata, bado tunasimama kwenye analysis yetu ile ile ya kufanya analysis kwa kiwango cha juu zaidi. Yes, kama ninavyosemaga, napenda kutumia game yenye challenge kubwa kwa sababu najifunza baadhi ya vitu, naongeza knowledge kwenye hiyo game. Nimechagua Porto na Victoria Gulmales. Itakuwa na challenge kubwa hii game, japokuwa Porto anaweza akashinda kwa urahisi. Porto anaweza akashinda kwa urahisi, lakini sizungumzii sana kwa upande wa urahisi, bali nazungumzia sasa kwenye game yenyewe kwamba itakuwa ni game tough ambayo itakuwa watu watahitaji kupambana zaidi. Na kitu kingine huyu Porto ana wachezaji ambao wenye ubunifu mkubwa, ambao wana uwezo wa kufanya jambo juu ya game hii. Hata kama dakika zikawa zimeongezwa 2, wao wanaweza kukuofa kitu fulani katika hizo dakika 2. Lakini kwa upande wa Victoria nao kupo hivyo hivyo. Kuna watu wazoefu, na ndio maana ukitazama hata namba zao hawajapishana sana. Kwenye namba zao katika hiyo ligi hawajapishana sana, na ndio maana tunaona. Kwa hiyo hii itakuwa ni game bora sana kwangu mimi. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa ya uchambuzi wa mechi, basi ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote. Basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Lakini pia kama una maoni yoyote kuhusiana na hii game, basi unaweza ukatoa maoni yako, ukatuma comment hapo maoni yako kwenye hii game, basi mambo yanaweza kwenda bulbul kabisa. Kwa hiyo tunatakiwa tutegemeane, tunatakiwa tupeane moyo kwenye vitu kama hivi, kwa sababu ni vitu ambavyo haviwezi kutokea tu unavyotaka wewe, bali vinatokea kwa sababu ya situation ya siku hiyo kwenye mchezo huo. Kwa hiyo lazima tuelewe hicho kitu kinaweza kikatokea. Thank you guys.